Na huku wizara ya afya ikipanga kufanya mabadiliko na kujaribu kuwafundisha vijana kuhusu masomo ya uzazi shuleni, mengi yanatakiwa kufanyika ili kuangazia mimba za mapema shuleni. Akizungumza mjini Mombasa wakati wa kufungwa kwa kongamano la afya la saba la jinsia ya vijana na ya uzazi ulioleta watu kutoka bara nzima, wakili wa uwezeshaji wa wanawake Murinu Dur amesema walioathirika zaidi ni vijana na kwamba mkutano huo utawafaidi wengi. We've been looking for priorities to advance adolescent sexual reproductive health and rights. We all understand that this is about rights, it's about bodily autonomy, and it's about advancing rights of young people, and especially women and girls. And the organizations have been here throughout the continent to try and address these issues that has been key obstacles in ensuring that our health indicators and achievement of human rights across Africa is realized. So this week there have been a lot of learning, there have been a lot of linking, and we are sure that if all that has been discussed in this space are put in place, then probably we can get better outcomes about how we are engaging around sexual reproductive health and rights, especially for our young women and the marginalized population. Na swala la ukeketaji limekuwa donda sugu mno miongoni mwa jamii ya Wapokot.